Zama. Mahaba ya dhati yamenishukia, yangu tasiliti mimi imenichongea, na khiari mauti kuliko mahaba haya, kuliko mahaba haya. Sikiza katiti nikupe mfano, tena kwa sharuti pasi magombano, apendaye dhati kweli achele neno, kweli achele neno. Mahaba ya dhati yamenishukia, yangu tasiliti mimi imenichongea, na khiari mauti kuliko mahaba haya, kuliko mahaba haya. Pengine utuelezee sasa mikakati ya makumbusho yenu ikoje katika kuhakikisha kwamba makumbusho hii inakuwa ina manufaa makubwa kwa taifa? Katika kuendeleza makumbusho yetu tumepangilia kwamba tuendeleze kuweka historia kikamilifu hapa, ambayo hata vijana wadogo wa mashule wakija hapa wanaweza wakapata historia kuanzia mila na desturi za watu wa Tanga, harakati zilizojitokeza katika masuala ya kidini, masuala ya kisiasa na masuala ya kiuchumi. Tunakusudia hapa kuweka pia eneo ambapo tutaonesha watu maarufu wa Tanga. Tanga tuna watu maarufu kama wataalamu wa literature kina haya Shaban Robert, na wanasiasa wengi ambao walishughulika sana huko nyuma katika harakati za kupata uhuru. Yote tunakusudia tuweke maelezo yao hapa, na watu vijana wadogo wakija wajue. Kuna mitaa mjini hapo ina majina ya watu, lakini hawajui. Vijana wanaona tu, hawajui yule ni nani. Kuna Makoko Road, hawamjui Makoko ni nani. Kuna shule tu zinapewa majina Kihere, lakini hawamjui Kihere alikuwa ni nani na alihusika na nini. Kwa hiyo tunakusudia hapa kuweka yote haya. Vile vile tunataka kuweka hapa katika makumbusho chanzo cha mtu kuona fursa zilizoko mkoa wa Tanga. Tunaona pamoja na kuweka historia, lakini hapa tutambulishe fursa zilizoko hapa mjini na mkoa mzima, kwa sababu kuna wilaya mbalimbali zina historia mbalimbali. Kuna historia za kina Chief Kimweri kutoka Lushoto, kuna maeneo mbalimbali ya kuna kuchimba madini, kuna kuchimba nini. Kwa hiyo tukionyesha fursa zetu hapa, watu watakokuja hapa kutembelea wataweza kujua kuna fursa gani Tanga, na je tukawekeze kwenye mambo ya utalii, mambo ya viwanda, mambo ya kilimo, mambo ya kila kitu. Tunakusudia tuweke hapa historia. Huko juu pia tuna nafasi ya kuweza kuweka introduction au utangulizi wa wilaya mbalimbali. Nini wanaweza wakaenda wakakuta kule kwenye wilaya kihistoria, kitalii na kiuchumi na kimila na desturi. Toka kuanzishwa kwa makumbusho yenu, pengine sasa mwitikio wa wananchi wa Tanga pamoja na mikoa jirani na hata pengine nchi za nje huko wamefika kwa kiwango kipi kuja kushuhudia kile ambacho mmekianzisha? Kusema kweli, wanakuja wengi sana, haswa kutoka nje, kwa sababu wanasoma habari zetu katika mitandao na wanakuja moja kwa moja, wanataka kuletwa hapa museum, wanakuja kuangalia. Vile vile sasa hivi mashule mengi ya hapa mjini na hapa nchini yanafunga safari kuja hapa, na katika kutembelea Tanga wanafika katika makumbusho haya. Tumepata wageni kutoka mikoa mbalimbali, Arusha, Moshi, Singida, wapi, wanakuja kutembelea Tanga. Wakishatembelea maeneo yote wanafika na kwenye makumbusho yetu, wanakuja wanatembelea. Kwa ujumla tunazidi kupanuka na tunazidi kueleweka sasa hivi. Na kiingilio labda kwa mtu ambaye anafika hapa, kwa mgeni anaingia hapa, Mtanzania na asiyekuwa Mtanzania, vikoje?
Kwa sasa hivi kwa mtu ambaye si mkazi wa hapa au ni raia wa kigeni, tunachangisha shilingi 3,000 na kwa Tanzania tunachangisha shilingi 1,000 na kwa wanafunzi tunachangisha shilingi 500. Hiyo ni ndogo sana, pengine haistoshelezi kujikimu kwa makumbusho yenu, pengine mkaongeza kiwango. Ni sawa, lakini tumeona kwanza tuwahamasishe waone ni urahisi kuja, na baadaye labda tunaweza tukajipanga vizuri tukaweza kufanya gharama kubwa. Ingawaje sasa hivi inatupa changamoto kubwa kwa swala zima la mapato, kwa sababu sisi sote tulikuwa hapa ni watu wa kujitolea. Kwa hiyo mapato tunaopata kidogo katika hawa ndio yanatusaidia hapa kulipa umeme, maji na kulipa barua wa usafi labda kama hivyo. Pengine mwisho kabisa, kitu gani uiambia serikali ya Tanzania ifanye nini ili labda kuhakikisha kwamba mnakuwa makumbusho yenye ambayo inajitegemea vizuri kabisa, imesimama na inajitegemea? Kwa kweli kama serikali zetu, serikali ya jiji na serikali ya mkoa, wangetuangalia kwa jicho la kutuunga mkono sana, ingetusaidia sana, kwa sababu tayari tumepoteza jengo la kihistoria zuri sana kutokana na msajili kuuza jengo lile kwa mfanyabiashara ambaye aliamua kulivunja. Na lile jengo lilikuwa na historia kubwa ya katani hapa mjini, kwa sababu hapa ndio zao la katani lilipoanzia nchini. Sasa lile jengo lilipotea kwa sababu pamoja na kelele zetu za kutaka kulihifadhi, yule mwenye jengo lile alilivunja haraka kwa limepotea sasa hivi. Unaweza kulisimulia hilo jengo, historia yake lililovunjwa, na ilikuwa ni jengo la namna gani, lilijengwa mwaka gani, na pengine historia yake kwa kina ikoje? Hilo jengo lilijengwa takriban miaka 100 iliyopita, wakati wa zao la katani lilipokuwa linalimwa, na ilikuwa ni hoteli iliyokuwa ikimilikiwa na Wagiriki ambao ndio walikuwa wakifikizia, walikuwa wakulima wa mwanzo wa katani hapa mkoani kwetu, na lilikuwa ni jengo zuri tu la kihoteli, na walikuwa wakija hapa wanafikizia hapo kuangalia mashamba yao na nini. Na bahati mbaya sasa ndio hiyo sema, jengo lile kama alama moja hapo ya kihistoria, msajili baada ya kumiliki majengo hayo na kwa kuliona limekaa la siku nyingi, wakaliweka katika kuuzwa, na mfanya biashara mmoja akalinunua na akaamua kulivunja na kujenga. Alikuwa amekusudia kujenga kituo cha mafuta, lakini baada ya kelele zetu pia ikakwama, na sasa amejenga nyumba ya makazi na maofisi. Ni huzuni kubwa. Mwisho kabisa, una cha kuongezea? Tungependa wakazi wa Tanga na mkoa wa Tanga kutambua kwamba hapa ni mahali ambapo wanaweza kuja kujionea historia ya jiji lao, kwa sababu unapojua historia ya ulikotoka ndio unaweza kupanga huko unakotaka kwenda. Kwa hiyo wakija hapa watapata taarifa nyingi ambazo walikuwa hawazijui, hasa vijana wa mashule, vijana wadogo. Tungewahamasisha waje sana hapa kutembelea wakati wote, wiki nzima hapa pana watu. Kwa hiyo watakuja hapa, wataona ambao na watajifunza mengi sana. Ndio wito wetu tunatoa. Mtazamaji, nipo ndani ya makumbusho ya urithi wetu hapa jijini Tanga, na kama ulivyosimuliwa kwamba makumbusho hii inahifadhi urithi wa kitamaduni na mambo mbalimbali yakiwemo majengo ya kihistoria. Kitu ambacho kimenisikitisha sana kabisa ni wale waliolibomoa lile jengo la zamani kabisa likijulikana kwa jina la Planters Hotel. Jamani, mnabomoa vitu vya kale. Mtazamaji, jengo ambalo nakuonesha, hebu litazame hilo jengo kwanza. Kwa nini nikuoneshe hilo jengo? Jengo hili lilibomolewa. Watu aliyetoa mamlaka libomolewe alitenda dhambi kubwa ambayo haitasaulika kizazi baada ya kizazi. Hakika inasikitisha. Mliopewa dhamana ya kuhifadhi mambo ya kale, mnao wajibu mkubwa kabisa wa kutunza historia hii.
Kwa sababu historia hii ikipotea, nani wa kulaumiwa? Ni mimi ninayetangaza au wewe unayetoa amri ya kuvunja majengo ya kale bila kujali ukale wake, bila kujali historia ya kizazi kijacho? Hakika mwache kudhulumu historia ya Mtanzania, historia ya mtu wa Tanga ambayo iliweza kuvunjwa na kubomolewa na ikafutika kabisa. Zamadamu. Nipo Tanga nikiendelea kukuletea vivutio mbalimbali vinavyopatikana katika jiji hili. Zamadamu. Hiki ni kipindi cha Zamadamu kikikujia kutoka jiji la kihistoria la Tanga linalokadiriwa kuwa na historia yenye kina kirefu kabisa. Tanga inahadithiwa. Usikose kipindi hiki cha Zamadamu kila Jumanne saa 5 kamili asubuhi, na marudio kipindi hiki ni Ijumaa saa 7:30 mchana hapa TBC1, na nitaweza kukuonesha historia ya majengo ya kale na vivutio mbalimbali vya kihistoria vinavyopatikana katika nchi hii ya Tanzania. Zamadamu. Hodi. Karibu. Hodi kwa Bi Mwanahela. Karibu mgeni. Asante sana. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Za nyumbani? Nzuri kabisa. Karibu tukae hapa. Asante sana. Karibu sana. Kama nakukumbuka. Mimi nani? Zamadamu. Ndio mimi hasa. Karibu sana. Asante sana. Karibu sana. Haya mtazamaji, ni kipindi cha Zamadamu. Nimeweza kukutoa katika makumbusho ya urithi wetu iliyopo katikati ya jiji la Tanga, na nimetembelea kitongoji nje kidogo ya jiji la Tanga kuja kumuona Bi Mwanahela, mmoja ya nguli wa muziki wa taarabu, aweze kukuelezea hadithi fupi ya maisha yake, na vile vile akuimbia. Zamadamu lazima nikuletee na burudani na ukale wa watu wa zamani kabisa hapa, ambapo nipo na Bi Mwanahela, mmoja ya nguli wa muziki wa taarabu hapa Afrika ya Mashariki. Bi Mwanahela, Naam. Hiki ni kipindi cha Zamadamu. Nimekutembelea kumuonesha mtazamaji ukale wa mji wa Tanga. Mji wa kale wa Tanga unakadiriwa kuwa na kipindi cha Nabii Isa. Mji wa Tanga ulikuwepo tayari. Na wewe ni moja ya nguli wa muziki wa taarabu hapa Afrika Mashariki. Ndiyo. Bi Mwanahela, kwa mara ya kwanza kabisa watu wanakuona kupitia TBC1 na kipindi cha Zamadamu. Hebu pungie mkono kwanza pale. Huyu ndio Bi Mwanahela. Bi Mwanahela, nimetoka makumbusho ya urithi wetu na nimeonyesha watu mila na desturi za watu wa Tanga, waonyesha picha mbalimbali za majengo ya kale ya Tanga, lakini nikaona si vizuri nikaondoka Tanga bila kuwaonesha mkongwe wa muziki. Zamadamu ndio wewe hapa. Umekuwepo Tanga kwa muda mrefu kabisa ukifanya kazi ya sanaa ya muziki wa taarabu asilia. Kabla hujaanza chochote, pengine waburudishe watazamaji wangu wa kipindi cha Zamadamu na wimbo wote wa taarabu asilia ambao unaupenda kabisa, pengine wa zamani, katika kuelezea historia, kabla hatujaanza kuzungumzia historia ya mkoa huu wa Tanga. Rabi, sinipe mapenzi na wapendwa hakuna. Na wapendwa hakuna. Rabi, sinipe mapenzi. Rabi, sinipe mapenzi na wapendwa hakuna. Ninakuomba Mwenyezi, kupenda sitaki tena. Mapenzi ya siku hizi, mapenzi ya siku hizi, watu kuhadaiana. Rabi, sinipe mapenzi na wapendwa hakuna. Na wapendwa hakuna. Rabi, sinipe mapenzi. Hakika, Rabi, usinipe mapenzi na wapendao hakuna. Wapenda hawapo. Kwa hiyo namuomba Mola asinipe mapenzi kabisa, kwa sababu kumpenda simuoni hapo.
Basi mtazamaji, ni kipindi cha Zamadamu, lakini nimeona nikuburudishe kidogo na muziki wa taarabu asilia, nikiwa na tafiti mji wa kale wa Tanga, yakiwa majengo ya kale pamoja na watu wa zamani za kale, ikiwemo Bi Mwanahela ambaye yeye ni mmoja mkongwe kabisa wa muziki wa taarabu asilia. Sinipe mapenzi na wapendwa, hakuna na wapendwa, hakuna. Rabi, sinipe mapenzi. Ndugu mtazamaji, tunaendelea hapa. Tuna jengo la reli. Hii ni reli ya Tanga ya zamani. Hii reli ya Tanga imejengwa kwenye karne ya 19, na tukizungumzia kuhusu habari ya reli hapa Tanga, reli ilikuwa inachangia sana kwa uchumi mkubwa. Na tukizungumzia jinsi gani ilikuwa inachangia, katani ilikuwa kahawa ilikuwa inatoka Kilimanjaro inaletwa na reli kuja hapa Tanga. Ikiletwa na reli inachanganywa na katani ambayo inatoka nyingine Kilosa wapi, inakuja kwenye bandari ya Tanga, inaifanya bandari pia inaweza kufanya kazi. Kwa hiyo reli ilikuwa na uchumi mkubwa sana kwa Tanga. Tukija kwenye hapa, tuna mfano wa nguzo. Tunaonyesha aina za nguzo ambazo zinapatikana katika majengo ya mji wa Tanga. Kuna nguzo za round, kuna nguzo ambazo ziko kama bar, pamoja na aina za marembo ya nguzo. Kwa mfano ukiangalia hata hizi decoration za nguzo ziko tofauti na nguzo ambazo sasa hivi ni kama maboksi tu. Na hii hapa unaiona ni mfano wa nguzo ambao tumeichukua kwa ajili ya kuweka, tukionyesha material gani imetumika kwenye hii nguzo. Kwa hiyo ni nguzo ya asili kabisa ilibomolewa. Nguzo ya asili kabisa ambayo imetoka katika jengo ambalo lilibomolewa, ambayo material yake hapa ndani hamna nondo, hakuna chuma. Kinachoonekana ni kokoto, mchanga na mawe. Basi na cement kidogo. Lakini cement ya aina yao wao ilikuwa si kama hii cement ya sasa hivi. Saruji hiyo. Ilikuwa si kama cement ya sasa hivi, ni kama aina ya chokaa. Lakini chokaa ziko za aina mbili. Kuna chokaa ya mawe na chokaa ya shells. Hizi konokono zinasagwa, zikisagwa zinapatikana chokaa ambayo ni imara, ambayo inakuwa imara kama cement. Na kuna chokaa nyingine ambayo inatokana na mawe, baada ya mawe kuchomwa, yakichomwa unga wake ndio inakuwa chokaa. Kwa pale tunavyoonyesha ni urembo. Kuna urembo wa zile veranda ambazo ni balcony za juu. Huu urembo ni mchanganyiko. Kuna urembo pale wa Kihindi na urembo wa Kichina. Unajua namna majengo ya Tanga yamejengwa kama kuchanganya aina ya ujenzi. Kuna ujenzi wa Kiarabu, ujenzi wa Kihindi na Kichina. Kwa mchanganyiko wake ndio umeweza kupata majengo ya Tanga. Si Tanga tu, hata Zanzibar, Mombasa pia, hata Lamu. Kwa sababu gani imekuwa hivyo? Kwa sababu kulipita Waarabu, Wahindi na hawa Wachina. Wachina pia walitembea huko kama kuja kufanya biashara. Na pale tunapoendelea tena pale tunaonyesha namna ya paa. Zile paa zilitengenezwa kuweka mvungu wa chini kwa ajili ya kufanya yani kutoa hewa ile paa au nyumba kuweza kupumua, ni kama ventilation. Lakini baadaye hawa tumbili waliona kwamba kama vile wamejengewa nyumba zao maalum kwa ajili ya kukaa. Kwa hiyo tumbili wakaanza kukaa ndani ya zile nyumba. Zamadamu. Hiki ni kipindi cha Zamadamu kikikujia kutoka jiji la kihistoria la Tanga linalokadiriwa kuwa na historia yenye kina kirefu kabisa. Tanga inahadithiwa. Usikose kipindi hiki cha Zamadamu kila Jumanne saa 5 kamili asubuhi, na marudio kipindi hiki ni Ijumaa saa 7:30 mchana hapa TBC1. Na utaweza kukuonesha historia ya majengo ya kale na vivutio mbalimbali vya kihistoria vinavyopatikana katika nchi hii ya Tanzania. Zamadamu. Haya mtazamaji, kipindi cha Zamadamu nikiwa ndani ya makumbusho ya urithi wetu hapa jijini Tanga. Jiji hili lenye historia ndefu kabisa. Mimi kidogo na mimi niweze kukusimulia, mtaalamu amekusimulia kidogo, lakini niweza kuona mimi nimevutiwa pia na reli ya zamani hii. Mtazamaji, Mjerumani alikuwa mkali kweli, na reli hiyo ya kati alijenga Mjerumani, ndio hasa ilikuwa inasafirisha bidhaa mbalimbali
kwa ajili ya kuendeleza udhalimu wake wa utawala. Nimevutiwa na majengo. Majengo ni mazuri sana, ya kale kabisa. Haya yanasema madirisha madogo ya mbao yalikuwa ya kawaida kwenye majengo ya kabla ya miaka 1930. Tazama majengo, madirisha haya mtazamaji, yanavutia kabisa. Siku nyingi kabisa nyumba hizi ndio dhamana kubwa wamepewa wahifadhi wa historia, wazitunze zidumu kizazi baada ya kizazi. Nguzo hizi nikishuka kwa chini mtazamaji, nguzo za majengo zinaonekana kwa chati kabisa. Unaweza kuona nguzo hizi zilizojenga majengo ya kale. Tunaambiwa kwamba nguzo hizi, taaluma iliyotumika kujengea majengo haya ni ya kushangaza kabisa. Siku hizi watu wanaweka nondo, lakini waliojenga majengo haya ambayo tunayaona hivi sasa hayakutumia nondo. Na uthibitisho ni nini? Labda nikuthibitishie kisiki hiki cha nguzo, nimekiita kisiki cha nguzo, kiling'olewa kutoka katika moja ya jengo la kihistoria kwa lengo la kuonesha ukweli kwamba hakukuwa na nondo, bali ni mawe na chokaa ya matumbao ya baharini na chokaa maalum iliyosindikwa kwa takriban miaka mingi ndio iliweza kujengea majengo haya. Historia nzuri kabisa hii, inanifanya nisikie raha kabisa kuendelea kukusimulia tu habari za watu wa kale na majengo yao na jinsi gani walivyofanya kazi kubwa ya kuyajenga majengo haya ambayo yanavutia kabisa. Nakshi mbalimbali za majengo bado zinaonekana vizuri kabisa. Zinasema kwamba nguzo hizi, nguzo zinawekwa nguzo, taaluma ya nguzo bado inazungumza, inasema nguzo za miaka 1950 na miaka 1960 za saruji za duara zinazolingana zinaonekana vizuri kabisa katika eneo hili. Kuna maelezo pia ya picha, anasema kwamba jengo la kihistoria la mfanyabiashara kabla ya miaka 1930. Baraza la juu la mbao, dirisha dogo na paa lilivyonyanyuliwa. Kwa kweli inapendeza kabisa. Na dirisha za zamani kabisa. Hata Zanzibar majengo haya yako mengi kabisa. Tukienda Mombasa, Kenya kule, majengo haya yanaonekana. Na hapa pia mtazamaji, hapa pia unaweza kuona ujenzi wa zamani ulikuwa na majengo yanayopambwa nakshi. Nakshi zilitumika sana, nakshi kupamba nyumba tofauti na hivi sasa. Mifano mbalimbali ya nakshi kwenye baraza za mbao za juu kwenye majengo ya kabla ya miaka 1930 zilivyokuwa. Siku nyingi kabisa zinaonyesha imependeza. Nakshi hizi zote hizi zinapendeza kabisa katika nyumba za zamani. Bado ukitembea katika jiji la Tanga utaweza kuona nyumba hizi zikiwa zinaonekana bado imara kabisa, na vile vile utaweza kuona hata mapaa yake yamekuwa na mtindo wa pekee kabisa toka zamani mpaka hii leo, bado yanaonekana yakiwa vizuri kabisa katika mji huu wa Tanga. Kumbuka tu ni kipindi cha Zamadamu, nikiwa ndani ya makumbusho ya urithi wetu, nikikuonesha majengo ya kale ambao mengine yanaanza kutoweka katika historia ya jiji hili la Tanga. Sichoki kukuuliza, bado wewe wakata, wanambia ngoja kwanza nami sikati tamaa. Sichoki kukuuliza, bado wewe wakata, wanambia ngoja kwanza nami sikati